So nimesema nafundisha kuhusu maombi ya kufunga. Maombi ya kufunga, prayer and fasting. Kama uko na kalamu unaweza ukaandika, kama uko na kitabu ama unaandika kwa simu. Tulisema ukiwa kwa simu usiende kwa mitandao, akili yako iwe mahali hapa. Usiende kwa WhatsApp wakati tunaposikia neno, ama kwa TikTok ama kwa Facebook. Lakini kama ni Biblia ni sawa. So sitazungumzia sana kuhusu maombi, maana nimefundisha sana kuhusu maombi. So ujumbe wa siku ya leo sana nitakuwa nazungumzia kuhusu kufunga. Na hiyo ndiyo maana ujumbe wangu nimeupa kichwa kufunga na kuomba. Kwa nini nimeweka kuomba? Ni kwa sababu hakuna vile unaweza kufunga bila kuomba. Ukifunga bila kuomba, kwa kizungu tunaita hunger strike. Wakati wote utajipata ya kwamba wewe umefunga na hauombi, hiyo ni chakula unajinyima. Lakini kufunga ile ya Biblia ni ile unachukua muda wa kujinyima kama vile utakavyoona, na unakuwa na nafasi ya kuomba. Lakini swali kwanza tuulize kufunga ni nini? What is fasting? Kufunga ni nini? Na by the way kuna mgeni pia, sijui alikuwa amelala, angetusalimia pia. Hebu atuivie tu mkono, naona ameamka. Ameamka. Sawa, atatusalimia baadaye. So tunauliza swali, kufunga ni nini? Ama kwa kizungu, what is fasting? Kwa lugha rahisi, kufunga ni kujinyima mambo ambayo mwili unahitaji ili uweke umakini wako kwa Mungu, so that you can focus on God. Unajinyima mambo ambayo ni ya muhimu. Inaweza kuwa ni chakula, inaweza kuwa ni raha fulani, kwa sababu kama siku hizi tuko na mitandao ambayo inaburudisha kweli. Unaweza sema leo siendi kwa mitandao, leo ninaomba na siingii kwa Facebook, siingii kwa YouTube, siingii kwa whatever. Unaweza ukajinyima chakula, unaweza ukajinyima mahusiano ya kifamilia ama ya ndoa kwa sababu unaomba. Hayo yote kuonyesha kuna mambo ya muhimu ambayo inafurahisha mwili huu. Unajinyima ndio uweke umakini wako kwa Mungu. Ni kwa sababu hayo mambo huchukua sehemu ya mawazo yetu sana. Mwanadamu hufikiria sana kulingana na kile kimekuzunguka. Unaelewa? Kile kulingana na kile kimekuzunguka, hivyo ndivyo unafikiria sana. So mara nyingi tunafikiria kuhusu pesa, maana tuko na pesa hapa duniani. Tunafikiria kuhusu masomo, maana tunasoma. Tunafikiria kuhusu mitandao, maana tuna mitandao. So mambo haya huchukua sehemu ya mawazo yetu, na inaweza ikatufanya muda ambao tungempatia Mungu tunakosa kumpa, kwa sababu mawazo yetu yamebebwa. Na hayo mambo sio dhambi, lakini hayo mambo imebeba mawazo yetu. So wakati tunajinyima hayo mambo, tunaukumbusha mwili kuna mahali kwingine unastahili kuweka umakini. Kuna kitu kingine cha muhimu zaidi unastahili kufikiria kuliko chakula, kuliko sinema, kuliko masomo, kuliko ndoa, kuliko mke, kuliko watoto. Unaweka umakini wako kwa Mungu aliyekuumba. Hiyo ndiyo kufunga. Sasa kufunga, kwa nini tufunge? Kwa nini tujinyime ndio tuombe? Nimesha kupatia sababu moja. Ni kwa sababu kuna mambo ambayo inatudistract kwa maisha. Unapata kuna vitu vimebeba mawazo yako sana. So kujinyima inakurudisha. Ni kama ile kwa simu tunasema reset, factory reset. So kujinyima ni kama inaosha mawazo yako, inakutoa kwa vitu vingi ambavyo vinasumbua mawazo yako ama zinabeba mawazo yako. Unaweza ukaweka umakini wako kwa Mungu. Lakini ni vizuri pia ujue ya kwamba hakuna mahali kwa Biblia kuna amri, na ni jambo la kushangaza sana. Hakuna mahali kwa Biblia ambapo kuna amri moja kwa moja ambayo imetuambia, nipe tu mawazo yako, achana na ndugu yetu, ambapo tumepatiwa amri ya moja kwa moja ya kwamba ufunge. Mimi kulingana na vile nimesoma Biblia, hakuna mahali nimesoma Biblia ikasema na lazima ufunge kila mwezi ama kila wiki ama kila mwaka. Hakuna mahali nimesoma kama hapo. Lakini kile tunaona kwa Biblia, utanielewa tu ninapoendelea, ni wale watu ambao tunaweza kuwaiga
ama wale watu mashuhuri kwenye Biblia ama vigogo wa imani, hakuna hata mmoja ambaye tunamwona kwa Biblia ambaye hakufunga na kuomba. Wale mashujaa wa imani wengi ukiwasoma pale katika kitabu cha Waibrania 11, tunaambiwa kuna mashujaa wa imani wengi, ukienda ufanye utafiti wako kuhusu maisha yao, walikuwa ni watu wa kufunga na kuomba. So hakuna vile sisi tunataka kuwa watu wa imani na vigogo wa imani na watu mashuhuri wa kiimani, maana hivyo ndivyo tunafanya hapa Gataka. Tumekuja kupatia kizazi kijacho manto ya imani. Kwamba kuna watu wako kule gizani hawajamjua Yesu Kristo, tumekuja tuwapokeze imani ili kwamba kazi ya Mungu iweze kuendelea. Na hakuna vile tunaweza fanya kazi hiyo pasipo kufanya jambo hili ambalo tunaona wengi ambao walitutangulia walilifanya. Ukisoma Biblia utaona Musa alikuwa mtu wa maombi sana. Yeye naweza nikamuita yeye alikuwa ni star wa kufunga, maana tunaambiwa alifunga siku 40 bila maji na bila chakula. Sasa usijaribu hivyo. Huyo alikuwa ni Musa. Alikuwa ni Musa. Joshua tunaona alikuwa mtu wa kufunga ambaye aliwaridhisha wana wa Israeli nchi ya ahadi. Alikuwa ni mtu wa maombi. Daudi ambaye Mungu anasema ni mtu ambaye amempata, ambaye anatafuta moyo wake, alikuwa ni mtu wa kufunga sana. Ezra ambaye aliongoza sana katika kujenga ukuta wa Yerusalemu ambao ulikuwa umebomolewa na maadui kutoka kule Babylon kurudi, alikuwa ni mtu wa kufunga. Ndio aweze kujenga huo ukuta na hekalu, ilikuwa ni maombi na kufunga. Nehemia hata usitaje, alikuwa ni mtu wa kufunga. Esteri ama Esther ambaye tunamjua kwa kizungu hivyo, alikuwa pia ni mtu wa kufunga na kuomba. Karatasi yangu. Alikuwa pia ni mtu wa kufunga na kuomba. Unakumbuka mahali pale Haman alikuwa amepanga kuwamaliza, na wakapanga akiwa na mjomba wake, wakasema Israeli wote ama Wayahudi wote wafunge na kuomba. So tunaona Esteri aliokoa taifa lizima kwa njia ya kufunga. Danieli hata usiseme. Soma kitabu cha Danieli. Danieli alikuwa ni mtu wa maombi, na hakuwa mtu mdogo, alikuwa ni governor, lakini alikuwa ni mtu wa maombi. Mtume Paulo ambaye wengi tunamuiga kiimani, alikuwa ni mtu wa maombi. Kanisa la kwanza, the first church in the book of Acts. Unajua watu wengi wanasema kanisa la kwanza ni Katoliki, ni Katoliki. Ni wale watu wasomagi Biblia. Ukitaka kujua kanisa la kwanza, soma Biblia, the book of Acts, utaona kanisa la kwanza ni lipi. Ukienda pale usome kanisa la kwanza, lilikuwa ni kanisa la kufunga na kuomba. So hawa watu wote kwenye Biblia wanatuwekea mfano mzuri sana ya kwamba kama unataka kuwa kigogo wa imani ama mtu mashuhuri kiimani, lazima uwe na tabia ya kufunga na kuomba. Ambia mwenzako pokea neema ya kufunga na kuomba. Amen. So tunasema hakuna mahali umeagizwa, na by the way kuna watu usema hivyo. Mimi sifungi maana hakuna mahali nimesoma kwa Biblia nimeambiwa nifunge. Lakini sasa unataka kuniambia hawa watu wote nimekutajia, na wengi ambao sijataja, nimekutajia wale ambao tunarelate na wao sana, hawakujua umuhimu wa kufunga ndio wafunge? Sidhani. So inatuonyesha kwamba kuna jambo la siri liko katika maombi ya kufunga na kuomba. Lakini sasa kuna mmoja ambaye pia yeye ndiye msingi wa imani yetu, ambaye tunamuita Yesu Kristo. Yeye utasemaje na yeye? Alikuwa ni mtu wa maombi na kufunga na kuomba. Lakini zaidi ya yeye pia kufunga na kuomba, aliyetarajia. Hakutuambia tufunge, lakini alitarajia. Na sasa hapa ningetaka tufungue Biblia, tuone katika Biblia zetu kitabu cha Mathayo 9:15. Mathayo 9:15. Tunaweza anza 14 ndio uelewe kile kinachoendelea. Inasema, wanafunzi wa Yohana Mbatizaji wakaja na kumuuliza Yesu, imekuwaje kwamba sisi na Mafarisayo tunafunga, lakini wanafunzi wako hawafungi? Sasa hawa ni wanafunzi wa Yohana. Sio Yohana Mbatizaji tunamjua, yeye aliyembatiza Yesu,
alimtangulia Yesu, alikuwa ni nabii ambaye alimtangulia Yesu. Sasa alikuwa na wanafunzi. Wanafunzi wamekuja kwa Yesu, wamemtazama, wakamtazama, wakaona hawa watu hawafungangi na kuomba. Hawa watu hawafungangi na kuomba. Lakini Yohana anawasukuma wafunge na waombe. So wakakuwa na maswali, wakuja Yesu wakamuuliza, "Mbona sisi na Mafarisayo?" Mafarisayo walikuwa ni watu wa dini wakati ule. "Tunafunga na kuomba, lakini wanafunzi wako wanakula tu. Hawafungi na kuomba." Sasa jibu liko mstari wa 15, wanasema, Yesu akawajibu, "Je, wageni wa bwana harusi waweza kuomboleza wakati angali pamoja nao? Wakati utafika ambapo bwana harusi ataondolewa kwao, hapo ndipo watakapofunga." Yesu akawajibu swali, akawapatia mfano, akawaambia, bwana harusi akifanya harusi sikuwa na wale watu wale maids. Si unajua maids, wale wasimamizi wa harusi. So wakikuja wanapenda kufurahia sana. Wale tumeenda harusi, ukienda pale kwa maids wanajipondoa, wanavaa mavazi mazuri. Siku hizi naona kuna vile wanacheza muziki wawili, wameshikamana wawili, wanaburudika. Sasa Yesu akatumia huo mfano akamwambia, hawa watu huwezi ukaenda kuwaambia wakati wako kwa harusi waomboleze. Lakini akasema kuna siku, sasa hapa Yesu alikuwa anatoa unabii, anawaambia kuna siku bwana harusi ataondolewa na watafunga. Yaani kwa lugha rahisi Yesu alikuwa anamaanisha, wakati niko na hawa watu hawajachukua majukumu, hawajaelewa huduma ni nini, kila kitu nawafanyia. Tukikutana na pepo na kemea, tukikutana na wagonjwa na waponya, wakitaka chakula na wapatia, mashetani kitaka kuattack na yakemea. Lakini kuna siku moja nitaondoka, watachukua majukumu, ile kazi ninafanya wao wataiendelesha, na hapo itabidi wafanye nini? Wafunge. Hebu ambia mwenzako itabidi ufunge. Yesu hayupo hapa tena. Yesu hayupo hapa tena, itabidi wafunge. Unajua mara nyingi wakati tuko wadogo, mimi wakati nilikuwa mdogo, wazazi wangu wananituma shule, walikuwa wananipatia kila kitu. Unapewa pocket money. Unalipiwa fare. Shule ikifungwa unapiga simu, unasema kumefungwa utumiwe fare. Lakini wacha nikwambie, kuna siku moja hakuna simu utapiga. Kuna siku moja hautapewa pesa ya chakula. Kama uko shule, hatari yako hiyo. Unaanza kufanya nini? Kuchukua majukumu. Na hapo ndipo mtu anakomaa. Wakati sasa umeanza kuchukua majukumu ya maisha yako. Ukitaka kuenda Nairobi, wewe ndio unajua vile utakavyoenda. Ukiingia kwa nyumba, wewe ndio utajua vile italipwa mwisho wa mwezi. Ukitaka kula chakula, wewe ndio utakuwa unajua kile utakula. Unaelewa? Sasa umekuwa mtu mzima, umeanza kuchukua majukumu. Yesu anasema hivyo. Anasema siku moja nitaondoka. Hawa watu wanafuraha sana, wanafurahia kila kitu nawafanyia, lakini siku moja watajukumika, watakuwa ni wao wanafanya. Sasa Yesu hayupo hapa. Sasa hakuna vile tunaweza tukafanya hii kazi pasipo kufunga. Maana Yesu ametuachia kazi hizi, ni wakilishi wake. Anasema sisi ni mabalozi wake hapa. Sasa tunamwakilisha Yesu Kristo hapa. So inabidi tufanye nini? Tufunge. Na kwa somo hili tunajifundisha kwamba kufunga ni zaidi ama sana, ni kwa sana ni hitaji, sio sheria. Taelezea hilo. Unajua kuna kitu ambacho ni sheria. Tumeweka sheria. Kama nchi ya Kenya tuko na sheria ya kwamba ukipita kwa barabara upitie upande wa, ukiwa na gari upitie upande wa kulia ama ni kushoto? Kulia. Wewe upitie upande wa kulia ukiwa kwa gari. Hiyo ni sheria ya Kenya. So hakuna vile utakuwa sawa na uanze kuendesha gari kwa mkono wa kushoto. Maana unaenda kinyume na sheria na utasababisha ajali. Hiyo ni sheria. Lakini kuna mambo mengine you don't need a law for you to do them. Kwa mfano, ulihitaji sheria ikwambie unastahili kukula asubuhi? You don't need law ikwambie, ni tumbo inasema niko na njaa. So ndio maana Mungu hakuna mahali ametuambia tufunge na tuombe, maana alijua kufunga ni hitaji la mtu yoyote ambaye anataka kuwa kiroho.
Mtu yote anayetaka kumtumikia Mungu lazima ufunge. Maana hiyo ni chakula, ni kama chakula. Bwana Yesu asifiwe. So ni hitaji, sio sheria, ni hitaji. Inamaanisha ukikosa kula chakula, nini kinafanyika kwa mwili wako? Mwili wako unadhoofika. Hata mwili wako unadhoofika. Sura yako inaanza kuwa haipo sawa. Kosa kunywa maji, nini kinafanyika? Sura yako inaanza kuwa mbaya. Tunakuangalia hivi tunaona, ai mtu nini mbaya na wewe? Kumbe ni maji haunywi. Wewe unakuranga tu hukunywi maji. Tunaona kwa sura, tunaona kwa uso wako. Hivyo tu, ukikosa kitu tunaita kufunga ama kuomba. Maisha yako hainanga maombi na inanga kufunga, tutahisi. Lakini ukiwa mtu wa maombi tunahisi. Wangapi wamebarikiwa leo Dolini vile ametuongoza kwa worship? Mimi nimebarikiwa. Because unahisi huyo mtu ameomba, amejitayarisha kile kitu anachokifanya. So ndio tunamaanisha kufunga na kuomba ni hitaji la kiroho. Na ukikosa kulifanya watu wataona, na hata wewe mwenyewe utahisi. Utakuwa unahisi mwili wangu hauko sawa. Yaani namaanisha kiroho, utakuwa unahisi siko sawa. So hakuna vile unaweza simama mbele ya watu, unaweza enda kuhubiri injili, unaweza kuendelesha kazi ya Mungu ama uwe kiroho sawa kama uombangi na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Hadi hapo si umeelewa kufunga ni nini? Na umeelewa si sheria ni hitaji. Na umeelewa lazima ufunge. Si umeelewa hiyo mambo yote? Amen. Sasa tujiulize faida za kufunga ni gani? Maana ni vizuri pia kujiuliza chochote unachokifanya kina faida gani? Na faida moja ya kufunga ni kwamba inakuleta karibu na Mungu sana. Faida moja ya kufunga inakuleta karibu sana na Mungu. Kama vile nilitangulia nikasema ya kwamba wakati mwingine unapata kuna mambo ni mazuri lakini inachukua mawazo yetu kwa sana. Unapata yani mawazo yako imebebwa na vitu vingi sana. Kama vile Yesu alimwambia Martha ya kwamba unajisumbua na mambo mengi sana. Na hayo mambo hayakuwa mabaya. Si ni Yesu aliwatembelea. Lazima Yesu angekunywa chai, lazima Yesu angekula, lazima nyumba ingekaa smart, vitambaa vitandikwe. Lakini Yesu akamwambia unajisumbua na mambo mengi sana. Lakini jambo moja linafanya nini? Linahitajika. So unapata kuna mambo ni mazuri kwa maisha lakini inabeba mawazo yetu hadi kwamba hatuna nafasi na Mungu. Hatuna uhusiano na Mungu kwa sababu mawazo yetu imebebwa sana. So maombi inakusaidia kuweza kuyashinda hayo mambo. Maombi ya kufunga na kuomba inakusaidia kushinda hayo mambo, unakuwa na wakati na Mungu. Na hii jambo tunalipata hata kwa Biblia. Tunaona ya kwamba mawazo inaweza kabebwa na kazi, inaweza kabebwa na familia, inaweza kabebwa na vitu ambavyo tunavifurahia vya maisha. Unaweza kuwa na trouble, shida za maisha. Yaani zimekusononesha. Hata ufikirie vizuri, haushiki network kwa sababu ile matatizo imekuzunguka. Furaha pia, excitement, inaweza ikakubeba hadi umsahau Mungu. Kama saa hii kuna watu wamefurahia sana kwamba Morocco ilishinda jana. Mpaka ukashindwa kuomba, ukalala bila kuomba. Hata mimi nilifurahia sana, nilikuwa na support Morocco. Bwana Yesu asifiwe. So tuende katika kitabu Biblia ndio uelewe vile ninachokisema. 1 Corinthians 7:32. 1 Corinthians 7:32. So ukiwa na wakati wako unaweza ukasoma pale nyuma, inaongea sana kuhusu mambo ya kuoa na kutoolewa. Inasema mstari wa 32 inasema ningetaka msiwe na masumbufu. Mwanaume ambaye hajaoa hujishughulisha na mambo ya Bwana, yaani jinsi ya kumpendeza Bwana. Lakini mwanaume aliyeoa anajishughulisha na mambo ya dunia, yaani jinsi ya kumfurahisha mkewe. Mstari wa 34, pia kuna tofauti kati ya mwanamke aliyeolewa na msichana bikira. Mwanamke asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana ili awe mtakatifu kimwili na kiroho. Lakini yule aliyeolewa hujishughulisha na mambo ya dunia, jinsi atakavyoweza kumfurahisha mumewe. So Paulo pale juu
alikuwa anazungumzia kuhusu kuoa. So unajua Paulo hakuoa. So anasema kama mimi ningeulizwa ungeoa, lakini anasema hii sio amri ya Bwana, hii ni yangu. So ukisoma pale juu akianza anasema hii sio Mungu anasema, ni mimi nasema. Paulo anasema kama mimi ningeulizwa ungekaa bila kuoa. Maana anasema ukikaa bila kuoa unaweza ukaweka umakini wako wote kwa Mungu na ukamtumikia Mungu vizuri na zaidi, bora zaidi. Na anaendelea anasema mwanaume aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii. Unapata watoto wanaitisha karo. Pata mke anakupigia simu. Unapata landlord anataka nini? Anataka watoto wamekuwa wakubwa, anataka mahali wanaweza wakaishi. Na hayo mambo yote iko wapi? Hapa. Na bado unataka kumtumikia Mungu. Hello? Unashikanisha? Mambo yote yako hapa na bado unataka kufanya nini? Kumtumikia Mungu. So unapata ule umakini wako kwa Mungu umebebwa. Sasa nikuulize swali, wewe ni nini kinakubebanga sana? Mimi ni mwanaume, sasa nimekuelezea ile mambo inabebanga mawazo yangu sana. Sasa wewe kama ni msichana unajua nini kinakubebanga sana. Sasa tunasema wakati, maana sikuambii usioe ama usiolewe. Unaona? Lakini kuna vile tunaweza tukamanage ama tukapanga maisha yetu, tufanye haya mambo ya dunia na pia tuwe na wakati na Mungu. Na njia moja ya kusaidia kumanage, kusawasisha uhusiano wako na Mungu na mambo ya dunia ni kufunga na kuomba. Maana ni kama unaweka full stop ya mambo ya dunia, unaachana nayo kwanza, unasema sasa leo niko na Mungu peke yangu. Tunaongea na Mungu na tunakuwa na wakati na Mungu. So inakusaidia kufanya nini? Kutengeneza uhusiano wako na Mungu. Wakati umechukua nafasi mpendo, acha nikwambie, umeenda pale mlimani ukasema siku mzima sifanye kitu kingine chochote, siendi WhatsApp, siendi wapi, naenda mlimani na kuwa na Mungu peke yangu. Kuna mambo hufanyika katika ulimwengu wa kiroho ambayo sio ya kawaida. Kuna vile unakuwa wa karibu sana na Mungu kuliko tu ungekaa tu kwa kazi na makastoma wamekuja wamekuchokoza, wamekuchokora, kama ni simu, kama ni nini, kama ni watoto, kama ni mke, kama ni masomo imekusumbua. Unapata ya kwamba hakuna umakini mzuri uko nao na Mungu. Lakini ukitenga tu muda uende kwa mlima ama uende kwa kanisa fulani, mahali utaruhusiwa na mahali kuna uhuru, unaweza ukaomba mchana mzima wakati uko off ama umejipatia off, uombe. Si kawaida na vile ungeomba tu kwa kazi na shughuli nyingi na mambo mengi inakusumbua. Hiyo ni faida moja ya kufunga. Inatengeneza uhusiano wako na Mungu. Inakusaidia kujitenga kidogo na mbio za ulimwengu. Maana zipo, hata sasa hivi ukituona hapa, zile mbio zinaendelea hapa. Ni Mungu tu anajua. Eric, Mungu anajua zile mbio ziko hapa. Hata wewe nikikuangalia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Masumbufu. Na ndio Paulo anaanza mstari wa 32. Singetaka muwe na masumbufu ya maisha. Na kuna vijana wanasema hivyo, sitaki masumbufu, sitaki stress za ndoa. Lakini hawasemi hivyo ndio utumikie Mungu, waepuke tu stress. Hapana, hiyo nayo hapana. Angalau wangekuwa nasema tuepuke stress, alafu ni tumikie Mungu. Kuna kijana mmoja aliniambia mimi sitaki stress za ndoa. Sitaki stress za ndoa. Lakini kuna maisha ambayo haina stress kweli. Hata uolewe ama ukose kuolewa. Hii dunia hainanga kupumzika. Heri ufanye tu kitu ambacho kinakufaidi tu. Jitume tu na maisha. Na kama umeamua kumtumikia Mungu na usioe, basi jitume kabisa kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So faida moja ni hiyo, ya kwamba inakusaidia unakuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. Ya pili, faida nyingine inakusaidia unakuwa na spiritual alertness. Yaani area yako ya kiroho iko juu sana. Kuna watu hawashikangi mambo haraka ya kiroho. Mungu anazungumza hawashiki. Tunakumbuka Balaam na punda. Mungu anaongea, punda inasikia lakini Balaam hasikii. Punda inaona malaika akona upanga lakini Balaam na unabii wake wote na experience yote ya unabii haoni kwamba kuna malaika ambaye ameshika upanga mbele zake anataka kummaliza, lakini punda inaona. Kwa sababu mtu anaweza kuwa ako mbali sana na Mungu lakini anadhani ako karibu sana na Mungu. Na wacha niwaambie wapendwa ya kwamba Mungu haheshimu status za watu. Mungu haheshimu nyadhifa za watu.
ya kwamba kwa sababu mimi ni pastor na naongoza kanisa, automatically nitakuwa na ile naitwa nini, umakini wa kiroho. Haikwangi hivyo. Mungu anasema ukinitafuta kwa moyo wako wote utanipata, na kinyume ya hiyo usiponitafuta hautanipata. So mtu anaweza kuwa ni askofu mkuu sana, hata anaitwa daktari, askofu, akibishop, akihot, lakini usipomtafuta Mungu, mpendo utakaukiwa. Utamtumikia Mungu kwa experience, kwa uzoefu. Maana Mungu hupatikana na wale wanafanya nini? Wanamtafuta. Na hii ni kitu ninawaambia especially wale tunahusika hapa kwa kutumikia Mungu. Usidhani Mungu ya kwamba utamtumikia vile mlikuwa na yeye jana. Mtafute leo. Usimtumikie Mungu na uzoefu wa jana. Usitaka kufanya kazi ya Mungu na ile nguvu ya mwili na uzoefu. Mhusishe Mungu katika kazi yake. So ukikuwa mtu wa kufunga na kuomba, inakusaidia unakuwa unasikia sauti ya Mungu akinena. Akizungumza unaweza ukaelewa haraka. Lakini kama uombangi na ufungi, unakuwa hausikii. Hata Mungu akizungumza lazima arudie mara 5 ndio ushike kile anachokisema. Si Mungu atusaidie. Kitabu cha Yakobo 4:8, twende pale. James 4:8. Inasema hivi, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu ninyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu ninyi wenye nia mbili. Inasema ya kwamba umkaribie Mungu naye atafanya nini? Ukimkaribia Mungu naye anafanya nini? Anakukaribia. Yeye inamaanisha ukiwa mbali na yeye atakuwa mbali na wewe. Mungu hajilazimishi kwa watu. Na Mungu haheshimu status yako, nyadhifa yako, wewe ni mchungaji, wewe ni nani? Hakuna. Sisi wote ni wana kwa Mungu. Ukimtafuta utampata, ukimkaribia atakukaribia, utaenda na utukufu wake. Na zaidi vile umemkaribia Mungu, hivyo ndivyo masikio yako ya kiroho inakuwa imefunguka sana. Inakuwa imefunguka sana. Kama network. Ukienda mahali hakuna network, lazima uinue hiyo simu yako juu namna hii ukitafuta network. Lakini ukienda mahali kuna karibu na ile source ya network, inakuwa sawa. Hivyo ukikuwa karibu na Mungu unapata network yako iko sawa. Inashika vizuri. Kila kitu kiko sawa. Mambo yakifanyika hayakustui. Maana network ya mbinguni uko nayo. Unajua ukiwa na network ya mbinguni hata ya dunia uko nayo. Maana mbingu inatawala dunia. So unapata hakuna kitu kinakustua because uko na network. Lakini kama hauna network, hata kitu kadogo hivi kana kustua, unaanza kukimbia. Na ndio inasema ya kwamba mtu muovu hukimbia na hakuna kitu kinamkimbiza. Hakuna kitu kinakusumbua lakini unakimbia bure. Lakini mtu ambaye ni mwenye haki ni jasiri kama simba. Kwa nini? Ni jasiri kama simba kwa sababu ako na network. Maadui wakikuja yeye anaona upande wao, haoni maadui. Nakumbuka Elisha wakiwa na ule mtumishi wake. Mtumishi wake anaona jeshi kubwa limekuja kuwamaliza. Lakini macho ya Elisha inaona majeshi makubwa sana kushinda maadui. Mpaka ikabidi aombewe macho yake yafunguke ya kiroho. Maana yeye akiangalia hivi anaona kushindwa, anaona kuisha, anaona kulemewa, haona hakuna matumaini. Lakini huyu wako na network anaona ushindi, anaona breakthrough ya maisha. Na hivyo ndivyo tunavyosema. Mungu asaidie macho yetu ya kiroho yawe yamefunguka kiasi ya kwamba tunaweza tukaelewa Mungu kwa haraka na kwa uwepesi. So ukikuwa karibu, ukiwa mtu wa kufunga na kuomba sana, inakusaidia sana, unaelewa mapenzi ya Mungu na neno la Mungu. Hata neno la Mungu ukilisoma unalielewa. Niliwaambia wakati mimi sikuwa nimeokoka, nilikuwa nasoma neno naona giza. Asielewi chochote. Vitabu vingine nikisoma ninaelewa vizuri sana. Lakini nikija tu kwa neno nikisoma naona blackout. Hadi wakati ule nimemkaribia Mungu, nikakuwa na Roho Mtakatifu. Nikisoma neno hili hivi linateremka, ninalielewa vizuri. Maana niko karibu na Mungu. Si Mungu akupe neema ya kukaa karibu na yeye.
mpaka masikio yako ya kiroho yafunguliwe na macho yako ya kiroho yafunguliwe. Juzi nilikuwa naangalia kwa mtandao mhubiri fulani akihubiri. Kila kitu anahubiri kabisa unaona it is out of point. Yani it is even out of doctrine, lakini kuna watu wanashangilia. Sasa unashindwa hawa ni network washiki ama shida ni nini? Ni hapa. Network yako imepotea mpaka sasa umebebewa network, haishikanishi. Mpaka shetani akiongea unafikiria ni Mungu anaongea. Ndio tunasema kaa karibu na Mungu, kutafuta Mungu, kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa kufunga. Unapata masikio yako ya kiroho yanaelewa mambo. Yani unaweza kuingia kwa scenario fulani uangalia hivi, unaona vile watu hawaoni, wewe unaona kitu tofauti. Wengine wakiona hivi wewe hauoni hivyo. Maana wewe uko na macho ingine extra zaidi ya hii ya mawili. Mungu atusaidie. Amen. Amen. Faida ya tatu ya kufunga na kuomba ni kwamba inatupatia mwelekeo kutoka kwa Mungu. Na hii ndio imejaa sana kwa Biblia. Hayo mawili inakuwa ni ya kiroho sana. Utaiona kwa New Testament hayo mawili nimesema ya kwanza. Lakini hili liko kwa Biblia, limejaa kwa Biblia. Watu wengi walifunga wakitafuta mwelekeo wa Mungu katika maisha yao. Na unaweza kuwa na mwelekeo, ukitafuta mwelekeo wa Mungu kwa maisha ukiwa kwa shida fulani. Mtu anaweza kuwa kwa crisis, unaweza kuwa mgonjwa. Unaweza kuwa maadui wamekuinukia, pengine ni kwa kazi. Unaweza kuwa familia yako iko na misukosuko. Unaweza kuwa kwa familia yenu kuna shida kubwa imewakumba. Ama kwa nchi kama hii kuna kishida kitu kimeingia, kama sasa ile ilikuwa huko Iran ama Ukraine, na wewe ni uko kule, ni mwenyeji kule. So kuna watu wanachukua wakati huo wa shida kumtafuta Mungu, ili kwamba Mungu aingilie kati kwa zile shida wako nazo. Na hiyo ni hekima. Maana mwanadamu vile tumeumbwa, hakuna mtu hujitoshelesha. Ukiwa na shida utahitaji msaada. Na ndio unaona watu kama hawamjui Mungu wanaenda kwa waganga, ama wanaenda kwa manabii wa uongo, wanaenda kudanganywa. Kwa sababu mzigo umekulemea, jambo umekutana nalo ni ngumu, limekuwa ngumu kwako, hauwezi kulibeba peke yako. Sasa kama hujui kumtafuta Mungu, utatafuta miungu. Si Mungu akupe neema. Maana tuko hili ulimwengu, na unaweza kujipata pale na sisemi utajipata pale. Wakati una jambo linakusumbua, unafanya nini? Si uchukue muda, siku moja uende kule mlima Ngong, ama uende mahali prayer center fulani, ujifungie mahali pale. Uwe na Mungu, mzungumze na Mungu mundu kwa mundu. Sio wanasema huko mundu kwa mundu. Mtu kwa mtu hivi, macho kwa macho na Mungu, mkwe na yeye pale. Na Mungu uzungumze. Acha nikwambie, ukimtafuta Mungu, Biblia inasema ukimtafuta Mungu kwa bidii hupatikana. Mungu ni mwaminifu sana. Ukimtafuta atapatikana. So watu wanatafuta mwelekeo wakiwa kwa shida. Na pia sio tu kwa shida. Unaweza kuwa kwa maisha yako kuna maamuzi ambayo unataka kufanya ya muhimu. Kuna mambo, decisions that are major in life. What are some examples of major decisions in life? Pengine marriage. You want to get married or you want to marry. Do you just get into marriage anyhowly? Mnakutana na mtu kwa njia, I love you, twende home, unaenda home, tuzae mtoto. Do you do that? You don't do that. Marriage is not a joke, my friend. Marriage is spiritual. So you need to be spiritual if you want to conquer marriage. Imeshinda mpaka maprofesa na mabilionea na matrilionea, imewashinda. So if you want to conquer marriage, be spiritual. So tunasema when you are making that kind of a major decision in your life, ni vizuri kumhusisha Mungu. Namwambia Mungu, nimepata mchumba. Hata kabla hujapata mchumba, ambia Mungu, fungua macho yangu, ongoza hatua zangu, kama vile Abraham alivyoombea mtumishi wake, ya kwamba atapata mtu ambaye ndiye ule. So mimi naona ni hekima, kama unahisi muda wako umefika, pengine unataka kuoa ama kuolewa, kutafuta muda mahali, uambie Mungu, kabla sijaanza, kabla sijapata huo mtu, ongoza hatua zangu. Tafuta muda, uombe, uende uambie Mungu akusaidie. Na Mungu ni mwaminifu, nimekwambia ni mwaminifu. Ukimtafuta kwa bidii utampata.
Unaweza kuwa pengine unataka kuhama mahali fulani, unataka kwenda kazi mji fulani, uhame, tuseme unataka kuhama hapa uende Mombasa. Unahama tu na unaenda kwa ngome zingine, unaenda kuanzia chini, alafu unahama tu na masomo tu na gari. Unajua gari ya kwenda Mombasa ni 1,500, nyumba huko ni 5,000, unahitaji ka budget ya 6,000 hivyo tu. You don't do that. Unachukua nafasi, unamwambia Mungu, nimekuwa na wewe mji wa Gataka, nataka kuhamia Mombasa, na naomba ninapohama tunahama na wewe, unaniongoza. Yaani unamhusisha Mungu, anakuelekeza kwa hiyo hatua nyingine unayoifanya ya maisha. Kuna mtu amepata, anatafuta kazi, mhusishe Mungu. Unataka mtoto, umeoa, unataka mtoto, mhusishe Mungu. Mwambie Mungu nataka kijana ama msichana. Kwani kuna shida kumwambia Mungu nataka kijana ama msichana? Hakuna shida, si ni kile unataka. Sasa uhusisha Mungu kwa maamuzi, major decisions in your life. Nimetaja baadhi, ziko nyingi sana. Hatua ambazo hauwezi ukazifanya tu hivi hivi kimchezo, uamke tu hivi ufanye. Mhusishe Mungu katika hizo hatua. Lakini vizuri hata tunapofanya hivyo kuelewa ya kwamba hatuwezi tukabadilisha Mungu ama mapenzi ya Mungu ati kwa sababu tunafunga. Wakati tunafunga hatufungi tumlazimishe Mungu afanye kitu hataki kufanya. Hauwezi ukafanya hivyo. So wakati tunafunga ni sisi tunajiweka katika position ya kuzungumza na Mungu na Mungu kuzungumza na sisi. So unapata unaelewa sauti ya Mungu kwa urahisi na mapenzi ya Mungu kwa urahisi, na unakuwa na wakati mzuri na Mungu, na Mungu kimpatia attention yake, yeye huzungumza. Lakini si ati unafunga ubadilishe kile Mungu hataki, ama una possess vitu vya wenyewe. Kuna ndugu tulikuwa tumeokoka wakati tulikuwa vijana, tukapitia mahali kulikuwa na shamba, akaanza kusema I possess unaenda kufunga ati una possess vitu vya wenyewe. Kama unataka shamba ya wenyewe, ngojea iandikwe inauzwa, utafute pesa ununue. Lakini si ati unafunga ati una possess shamba ya mtu na pengine hata hajamaliza kulipa loan ya hiyo shamba. Unaelewa vile ninavyosema? So tunasema hata kama unafunga, si ati ulazimishe mambo ambayo iko kinyume na mapenzi ya Mungu. Ni wewe mwenyewe, ni kama kufunga ni wewe, inabadilisha, inakuweka katika mpango wa Mungu. Na ukishakuwa kwa mpango wa Mungu, mambo yanaanza kutiririka vizuri. Lakini wakati wote hatuko katika mpango wa Mungu, unapata tunangangana. Kuna vitu tunangangana nazo kwa maisha. So kufunga inakulainisha. So hilo ni jambo la pili. Inakusaidia kupata mwelekeo wa Mungu katika la tatu, inakusaidia kupata mwelekeo wa Mungu katika maisha yako. Na jambo la nne ni kuvunja nira. Kuvunja nira. Sijui ni kwa nini sikuandika hilo andiko hapa. Nani atanitafutia andiko ambalo linasema ya kwamba this is the first thing that God wants, to break every yoke. Mtu mmoja anaweza kunisachia, nilisahau kuandika hapa. Sasa iko Isaia either 58 ama 56. Sasa kuvunja nira. Unapata ya kwamba Jumapili iliyopita nilikuwa nimefundisha kuhusu deliverance prayer. Na nikakuonesha ya kwamba hata mtu anaweza kuwa ameokoka na kuna vitu vimemfunga na hana habari. Ama hata ako na habari. Ama hata vitu zingine uko nazo kwa maisha yako sio dhambi, lakini unataka kufunguliwa. Juzi nilikuwa natoka mahali, na nilikuwa natoka mahali mbali kidogo. Mbali kidogo tu. 58 kidogo tu, nifungue hapo. Verse 6. Sasa nitasoma baadaye. Sasa tulikuwa tunatoka mahali mbali na nilikuwa na safari tuseme kama ya masaa mawili hivi ama masaa matatu. So ile gari tuliingia, kulikuwa na kijana mmoja alikuwa amevaa hoodie. Unaona kama hiyo shikuwa amevaa? Alikuwa amevaa hivyo. Sasa tulikuwa tumekaa karibu na yeye.
So alikuwa ameshika simu namna hii. So kuna vitu alikuwa anafanya kwa simu. Unajua sasa tuko mimi naangalia tu. So at first nikafikiria ni kazi anafanya. Kazi, unajua siku kuna AI, you can create an AI videos or something. So kuna vitu zilikuwa zinafanyika kwa hiyo simu, ni kama majeshi hivi, soldiers, mabuduki. So nikafikiria this person is creating an AI movie. Lakini wacha nikwambie, baadaye nikuja kugundua jamaa anacheza game. Na huyo jamaa alicheza game kama masaa mangapi? Na mimi nikasema hii ni kufungwa. Because I can imagine hizo masaa matatu kama ungekuwa unafanya kitu kinakufaidi, maisha yako ingebadilika kivipi? Hiyo ni dhambi? Si dhambi. Ni mzuri? Sio mzuri. Anahitaji kufunguliwa. So nira kama hizo kwa maisha yako, unapata kuna tutabia uko nato, ukiendelea nato maisha yako itakuwa ovyo sana. Na hizo tabia pengine hata ukiambiwa uache uweze ukaacha. Huyo kijana ukimwambia acha na hizo vitu hawezi acha. Maana ako addicted to that game. Unaona? Kila wakati ako hapo. I can imagine that tiredness. Kuchoka hiyo masaa matatu kucheza hiyo game. Ukitoka kwa hiyo gari unasikia mpaka unasikia kizunguzungu. Lakini umechoka for nothing. Una kitu umegain. Na sisemi ni vibaya kucheza hizo games. Lakini lazima kila kitu lazima kiwe na kiasi. Unaona? So unapata kitu kinachukua muda, kimeanza kukucontrol, si wewe unakicontrol. You are not in charge of yourself. Something is in charge of you. So hizo ni nira za maisha. Unapata kuna tabia tuko nazo, kuna mawazo uko nayo kwa moyo wako, kuna bitterness unakuwa umeweza, kuna mtu alikukosea. Hilo kitu umengangana nayo miaka kutoa. Kila mara ukimkumbuka huo mtu unasikia moyo ina trigger something in your thoughts. Inaanza ku create some another world. Ni kama sasa ile ya Meta hii watu wanaweka kwa macho. Umeona hii kitu wanaweka kwa macho wanapiga nduru. Na siku moja nataka niweke hiyo kitu hata mimi. Inaitwa nini hiyo nini? Niona mama fulani ameweka hiyo magogozi hapa amepiga nduru, nikakuwa curious hata mimi. Nataka niweke hiyo kitu. Nione nini wanaona hapo ndani. Sasa kuna vitu zingine tumepitia katika maisha yetu, experiences zingine zinakuwa ni kama hiyo kitu watu wanaweka kwa macho. Anytime ikikuja ina trigger thoughts, another world. Nini unahitaji? Ni kuvunja nira. Maana haitakufaidi. Hizo thoughts za bitterness and forgiveness, addictions za maisha hazitakufaidi. How do you do it? You break those yokes. Sasa fasting hukusaidia kupatia nafasi, nguvu za Mungu zinatiririka kwa maisha yako, jambo ambalo haungeweza kulifanya unalifanya. Na sasa hapo ndio tunasoma Isaia 58 mstari wa 6. Inasema nini? Inasema, "Je, hii sio ndiyo aina ya mfungo nilioichagua?" Sasa ukisoma hapo juu utaona vile Mungu alikuwa amekasirishwa na hawa watu. Maana wanafanya maovu, wanafunga, alafu wanajifanya wanafunga. Unaelewa? Watu wamenyang'anya maskini vitu vyao, watu wameua, watu wamefanya usharati, alafu wanafast. Mungu anasema, "Ninachukia maombi yenu, ninachukia mikono yenu, ninachukia huo kufunga kwenu." Sasa mstari wa 6 anawaambia, "Je, hii si ndio aina ya mfungo niliochagua? Kufungua minyororo ya udhalimu." Udhalimu ni kunyang'anya watu, ni injustice. Kufungua minyororo ya injustice na kufungua kamba za nira, yokes, na kuwaweka huru walioonewa na kuvunja kila nira. So maombi ya kufunga huvunja nira, na haswa za kibinafsi. Ni kweli unaweza ukaombea mji kama sasa vile tumeambiwa tuombee mji. Unaweza ukaombea mji na ukavunja nira za mji. Unaweza ukaombea watu ukavunja nira. Lakini pia in a personal life kuna vitu unahisi, mimi kuna hatua nastahili nifike na sifiki. Unavunja hizo nira. Kuna mawazo na hizi unangangana nazo, unavunja hizo nira. Kuna kapato unaweza ona kanazungukanga kwenyu. Pata mtu kwetu watu wasomangi kupita hapa. Kwetu hakuna mtu anakanga kwa ndoa miaka 3. Na sasa wewe umeolewa. Sasa utakaa tu hapo na wewe ungojea miaka 3 ndoa yako ivunjike? Si unachukua hatua, unasema ya dada yangu ilivunjika lakini hii yangu haivunjiki. Unavunja hiyo nira kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa kama hii tunaweza ona tunataka kwenda hatua za juu.
Kuna stronghold ambazo zinazuia makanisa hapa Gataka. Tunaamua tunafunga na kuomba. Na by the way leaders tunafunga, Alhamisi tunafunga na kuomba. Tunafunja nira ambazo zinazuia watu kusonga mbele katika maisha yao. So hizo ni faida kadhaa ama baadhi ambazo mtu anaweza kuwa nazo akifunga. Kuna nyingi, mimi nimetaja tu kidogo. Sasa nafikiria hiyo inatosha kukushawishi kuishi maisha ya kufunga na kuomba. Now how do you fast? Maana sitaki tuwe kama ile ya Mackenzie. Mackenzie aliambia watu waombe wakutane na Yesu. Sasa sitaki twende sitaki tuwe kama Mackenzie. Hiyo ya Mackenzie. Now how do you fast? Sasa kama vile nilivyosema, hakuna mahali umeamriwa kwa Biblia ufunge hivi ama usifunge hivi. So kufunga ni kitu cha kibinafsi. Wewe ndio unaamua vile unavyotaka. Lakini kumbuke nimesema kufunga ni nini? Is a need. So hiyo kuamua kwako ya kufunga lazima iambatane na need that you have. Unataka kuanzisha biashara mpya. Unaenda kumtafuta Mungu. Sasa wewe ndio uko na uzito wa kufungua hiyo biashara yako. Wewe ndio utaamua utafunga siku moja ama 3 ama 2 ama 5. Lakini sasa kuna baadhi ya mambo mtu uangalia. Unaangalia your growth. Kwa mfano mimi siwezi nikakwambia ufunge siku 40 na hujaifunga siku 2 ama 3. So unaanza kwa kiwango ambacho kina mwili wako utakubali. Unaanza ukaanza na siku 1. Uamue leo sikuli na sikunywi hadi usiku. Ama uanze na masaa 12 kama hujazoea kuvumilia hadi shiba. Anza na masaa 12 kuanzia saa 1 hadi jioni. Useme leo mimi sikuli na sikunywi chochote. Ama nakunywa tu maji. Sasa unapoendelea unaenda ukiongeza. Maana everything has to have growth. Kitu chochote Mungu aliumba kama hakikui huwa kinikufa kinakufa. Ama kimekufa. Sasa wewe usikue ulikuwa wakati uliokoka ulikuwa naomba masaa 12 mpaka saa hii uko na miaka 5 kwa wokovu naomba masaa 12. That is stagnation. So you must grow in your spiritual walk, in fasting. Bwana Yesu asifiwe. Lazima pia kufunga kuwe na ile sincerity. Ile unaona hapo tumesoma, ningetaka uende usome hiyo kitabu cha Isaiah 58. Usome hiyo yote. Unaona watu wanafunga kujifanya. Ni waofu lakini wanafunga. Na ndio Yesu akasema wakati unafunga usiende kuwatangazia watu. Unajipaka magonia na inaitwa nini? Ile majivu, alafu ndio watu waone unafunga. Hapana, anasema wakati unafunga jipake mafuta, nunua Vaseline. Jipake. Faa vizuri. Wewe kwa unaenda mlimani, waachana na watu, beba maji yako, enda mlimani ukaombe. Mungu aonaye kwa siri atakujibu kwa siri. So usifanye kwa mashindano, usifanye kwa kujisifia, usifanye kumlazimisha Mungu afanye mambo ambayo ni kinyume na mapenzi yake. Lazima iwe na sincerity na aligned with the will of God. Fasting must be aligned with the will of God. So tumesema wewe ndio utaamua. Wewe unajua uzito wa jambo lile ambalo linakusumbua. Unataka kuolewa, unataka kufanya nini? Amua unataka kuomba siku ngapi. Lakini nimekwambia lazima iwe na kukomaa. Una grow in your spiritual walk. Now that is personal fasting. Kuna kitu tunaita corporate fasting. Corporate fasting kama sasa vile tumesema viongozi wa kanisa Alhamisi tunaomba. Sasa hiyo inaamuliwa na kiongozi akiwahusisha wale wanaohusika. Wanaamua kama kikundi tunaomba kwa sababu ya hii na hii na hii na hii na tunaomba siku hii na hii. So lazima hiyo mambo pia anayoisema ikuwe inaambatana na nini? Na neno la Mungu. Isikuwe ni kama ni Mackenzie anakuambia ufunge ukaenda ukakutana na Yesu. So lazima chochote kile mnachokiombea, maana acha nikwambie fasting iko na nguvu sana. Wewe unajiuliza kwa nini Mackenzie aliweza kushawishi watu 400 ati wafunge wakufe? Kwa sababu wakati mtu amefunga, unaona wakati umefunga unakuwa roho yako umefungua. So kama umemfungilia shetani anaingia kabisa. Kama umemfungilia Mungu anaingia kabisa. That's why ukienda kwa cards nyingi, kufunga sio optional kama vile nakwambia hapa. Kufunga ni lazima. Maana mkishafunga na mimi ndio mchungaji wenyu na nimewakoroga akili, nimewachanganya, kile ninawafundisha kinaingia kuingia. So unapata kila mchungaji anakuambia na umefunga kinaingia kuingia. Hata kama ni uongo.
Sasa tunasema lazima kile watu wanachokubaliana kuomba kiwe kinaambatana na mapenzi ya Mungu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Nimekwambia wakati kanisa inapokuwa, unajua mimi nimetoka kanisa kubwa, so I know issues vile hukuja kwa makanisa makubwa. Unapata watu wameshikana kikundi fulani. Kama sasa hiyo issue nilikuwa nakwambia ya kupossess land. Derek anatuambia nimeona shamba pale na Mungu ameniongelesha ni yangu. Anachukua kikundi fulani ya watu anawaambia naomba munisaidie kupossess that land. Lakini hiyo land iko na mtu. Na hiyo land unaweza kuchunguza hata upata ni ya birifa mwingine. Unaona, but you are possessing it. So unapata ile maombi mnaomba, it's not aligned with the will of God. Lakini kwa sababu mmefunga, maroho mbaya inakuwa na ile wepesi ya kuingia. Mpaka doctrine mbaya inaingia wapi? Pale. That's why tunasema chochote watu especially wakiwa wengi wanaomba, lazima ukue makini sana kiroho. Hicho kitu kiko sawa na mapenzi ya Mungu. Pia wale ambao wanaongoza watu lazima waweke kwa makini level ya kanisa. Kwa mfano saa hii sisi nikakuja kuambia hii kanisa tutufunge siku 40. Unaona? Unaangalia level ya kanisa na lifestyle ile wanaishi. Uwezi, kuna watu saa hii anaishi, anaenda kazi, anakula hiyo kazi. So alafu mwambie afunge wiki mzima na anaenda kazi ya mjengo. Itawezekana kweli? Haiwezekani. So lazima ukue practical ya kile kitu unaambia watu, na uelewe watu wako, na uelewe level yao ya growth ya kiroho, na hiyo kitu iwe aligned with the will of God. Sasa mkishakubaliana hivyo, ni vizuri sasa tukishakubaliana tunaomba, wewe usianze kuwa mkatili. Yaani tulisema tunaomba, lakini wewe siku hiyo ndio uko kule kwa mitura na nini na nini na nini. Unaona? Tukishakubaliana tunaomba, ni vizuri sisi wote tunaomba. Maana panapo umoja Mungu huaburisha nini? Baraka. By the way, kuna maombi unaweza ukaomba peke yako, lakini maombi ya watu wengi tukikubaliana jambo liwe sawa na mapenzi ya Mungu na tuombe pamoja hivi. Tuseme tunaomba na tunaombea jambo hili. Wacha nikwambie, Mungu hushuka. Mungu huheshimu umoja wa waumini wakati wako katika mapenzi yake. Sasa hiyo ni maombi ya pamoja ya kufunga na kuomba. Nimeshakuelezea mambo mengi na umeyashika. So nikimaliza ujumbe huu nilikuwa nakufundisha ndio uanze kuishi maisha ya kufunga. Kila mwezi pengine unachukua siku moja ama 2 ama 3, unajipatia off ama unaomba off. Wengi wetu tunapeanga off mahali tupo, unaomba. Na sijui ni kwa kesha nilisema information without action means nothing. So nikikufundisha ujumbe kama huu alafu tuseme ile tulikuwa nasema kwa Sunday school unaingilia hapa unatokea hapa, hakuna kazi nimefanya. Lakini nikikufundisha hivi alafu uanze maombi, maisha yako personal, unakuwa mtu wa kuomba. Na unaanza kugrow spiritually. Na unaanza kuhusika hata kwa kanisa kama hili tukisema tunaomba, unakuwa part of the team that is praying. You will see difference, very big difference, and many breakthroughs in your lives, and even yokes being broken in your life. Amen. Nasi nimemaliza, so tusimame basi tuombe Mungu atupe neema ya kuomba. Amen. Tusimame mwambie Mungu, naomba unipe neema ya kufunga. Ambie tu Bwana, nipe neema ya kufunga na kuomba. Pengine hata kuna mtu hapa hajaifunga hata siku moja. Leo umepokea neema ya kufunga. Umepokea neema ya kutafuta uso wa Mungu na kuomba. Enda tu mbele za Mungu, fungua tu kinywa mwambie napokea neema. Leo nimefundishwa faida za wokovu na pengine hata sijawahi funga, hata siku naona umuhimu wake, lakini kuanzia siku ya leo ninaona umuhimu wake sasa. Nimeona umuhimu wake. Naomba unipe neema. Naomba unipe neema ya kuomba, ya kupanga na kusimamisha shughuli za maisha, kujitenga na vitu hata kama ni vizuri, ninajitenga nazo ili niwe na wakati na Mungu, ili niutafute uso wa Mungu. Kuanzia siku ya leo Falme, nimepokea hiyo neema, nimepokea hizo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya kuomba, neema ya kupanda milima kuomba, neema ya kwenda prayer centers, neema ya kwenda makanisa ambayo yanaruhusu watu kwenda kufunga kule. Baba, tunaipokea kwa jina la Yesu Kristo. Leo maisha yetu haitabaki jinsi ilivyo. Mtu anayefunga anakomaa haraka, anaelewa mambo ya kiroho haraka. Na Mfalme, tunapokea hiyo neema
Tunapokea hiyo nguvu leo, tunapokea hiyo nguvu leo kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako inashuka, nguvu zako mfalme zinashuka. Ranta kabaka santa kakaria, neema yako Bwana inashuka. Tunapokea neema ya maombi, tunapokea neema ya kufunga, tunapokea neema ya kutafuta uso wako na kuvunja nira na mambo ambayo imefunga maisha yetu na imefunga familia zetu na imefunga mji kama huu. Mfalme, tunapokea neema ya kukemea hizo maroho na kusema zimeshindwa kuchukua nafasi kama vile ulichukua nafasi ukafunga na kuomba. Ulipokuwa unaanza huduma ulifunga ukaomba, ulipokuwa unawateua wanafunzi wako ulifunga na kuomba, maana ulielewa uzito wa huduma na ulifanya hivyo kutuwekea mfano mwema. Mfalme, siku ya leo Mfalme, hatutafanya kazi yako kwa kawaida, hatutafanya kazi yako kwa ujuzi tu, hatutafanya kazi yako kwa maarifa tu, tunaifanya kwa nguvu, tunaifanya kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, na tunaipokea katika kutafuta uso wa Mungu, tunaipokea katika kutafuta uso wa Mungu. Mfalme, tunapokea hiyo neema, tunapokea hiyo neema, tunapokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mfalme, mawazo yetu yanabadilishwa, nia zetu zinabadilishwa, tunatafuta uso wako, tunatafuta uso wako. Tutafunga siku moja, tutafunga siku mbili, tutafunga siku tatu, tunafunga 21, siku 7 hata 40. Na Mfalme, tunakuwa na hekima ya kufanya kitu kulingana na mapenzi yako. Bwana, tumepokea neno lako, uzima wako Bwana uko pamoja nasi, nguvu zako ziko pamoja nasi. Breakthrough zote ambazo zinahitajika katika maisha yetu na zinakuja kwa maombi, tunazipokea. Na achilia kwa watu wako, na achilia hiyo neema, na achilia hiyo nguvu, na achilia hiyo nguvu ya kwamba watu wako hawatakuwa wamekauka, hawatakuwa wamekauka, hawatakuwa kiroho wamelala, hawatakuwa kiroho hawasikii, hawatakuwa kiroho hawaoni. Ninatangaza kufunguliwa kwa mawazo yao na mioyo yao. Baba, tunasema ni asante. Neema hiyo tunaipokea Mfalme, neema hiyo Mfalme tunaipokea. Hata kufunga, hata wakati mwingine tunaweza tukafunga hata tukiwa kwa makazi zetu, sio lazima tujitenge, maana wengine hawana ruhusa, wanapokea neema hata ya kufunga kwa makazi zao, ili wamtafute Mungu, ili watafute uso wako kwa jina la Yesu Kristo. Mfalme, tunapokea hiyo neema, tunapokea hiyo neema ili Mfalme tuweze tukafanya kazi yako. Bwana, Biblia inasema ya kwamba kama vile Mungu alivyompaka Yesu wa Nazareti kwa ishara na miujiza akafanya kazi ya Mungu, Mfalme, natangaza neema ya kupaka watu wako wanaenda hatua za juu. Nira ambazo zinazuia watu kuinuka kiroho na kukua kiroho kwa sababu hawajui kuomba, kwa sababu hawatafuti uso wa Mungu, kwa sababu wamekuwa Wakristo tu wa kawaida, navunja hizo nira na natangaza neema mpya ya kutafuta Mungu. Natangaza hamaki, desire mpya ya kutafuta Mungu katika maisha ya watu wako. Natangaza desire mpya ya kutafuta Mungu, kiu ya kumwonea Mungu, kiu na kiu ambayo itasibishwa. Unasema wanaokutafuta utaonekana. Heri walio na kiu na njaa ya Mungu, maana watashibishwa. Natangaza hiyo kiu katika maisha yetu, natangaza kiu katika maisha yetu, natangaza kiu ya Mungu, natangaza njaa ya Mungu, ya kwamba tutamlilia Mungu, tutamtafuta Mungu, naye Mungu amesema atapatikana, atatushibisha kwa jina la Yesu Kristo. Mfalme, neema hiyo ikashuke, nguvu hizo zikashuke, nguvu hizo zikashuke kwa jina la Yesu Kristo, nguvu hizo zikashuke, nguvu hizo zikashuke kwa jina la Yesu Kristo. Yes Lord, tumesema ya kwamba kuna nira ambazo zinahitaji kuvunjwa. Inaweza kuwa ni kwa familia zetu, inaweza kuwa kwa miji yetu, inaweza kuwa kwa maisha yako binafsi. Nataka sasa uchukue neema ya kusema mimi nitavunja hizo nira. Kama ni kwa familia zako, unaweza ona pattern kwa maisha yenu inaendanga tu hivi, ni mambo inajirudia, umaskini unajirudia, chuki inajirudia, talaka, divorce zinajirudia kwenyu, magonjwa fulani inakaa tu inajirudia kwenyu. Nani atavunja hizo nira kama sio wewe? Nani atavunja hizo nira? Si wewe ndio uchukue hatua, uchukue mamlaka, utafute Mungu, tangaza hiyo mambo ikome kwa familia yenu. Mungu akupe hiyo neema ya kuchukua hizo hatua, na macho yako ya kiroho yafunguliwe. Uone mahali shetani anaweka ngome kwa nyumba yenu, uone mahali shetani ameweka mitego, uone vitu ambavyo vinastahili kuvunjwa kwa maisha yako, uone vitu ambavyo vinastahili kuvunjwa kwa ndugu zako na dada zako, hata kwa mji huu, hata kwa mji huu, hata kwa kanisa hili, mambo ambayo inastahili kuvunjwa. Mungu akupe neema na nguvu ya kufanya na
kulipua na kupasua mipango yote ya shetani. Mfalme, tumepokea hiyo neema. Mfalme, tumepokea neema ya kuvunja nira. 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 Hazitavunjwa tu kwa kawaida, zitafungwa kwa kumtafuta Mungu, zitavunjwa kwa kubeba mamlaka ya Mungu na nguvu ya Mungu. Tunapokea mamlaka na nguvu ya Mungu katika maisha yetu. Tukiingia kwenye familia zetu, nira na mapepo na maroho ambazo zimesumbua watu miaka vinaondoka, kwa sababu tumebeba mamlaka ya Mungu. Tunakataa kurudia zile mistakes wazazi wetu walifanya. Tunakataa kurudia zile mistakes babu zetu walifanya. Tumekataa kuingia kwa mateso zile mababu zetu waliingia. Tunavunja hizo nira. Tunakata roho za umaskini, tunakata roho za kuonewa, tunakata roho za laana, tunakataa roho za uchawi kwa jina la Yesu Kristo. Tunavunja Mfalme, na tunatembea kwa mamlaka mapya ambayo tumepokea, ambayo ina uzima wa Mungu, ambayo ina neno la Mungu na ambayo inamtukuza Mungu. Baba yangu, tunakuinua. Nimetangaza hiyo neema kwa kila mmoja. Nimetangaza neema ya kumtafuta Mungu. Hawatabaki vile walivyokuwa, hawatabaki vile walivyokuwa. Wamepokea neema hiyo, wamepokea nguvu hizo kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuinua, tunakuabudu, tunakushukuru. Mwambie tu Bwana asante kwa mamlaka ambayo umepokea na neno ambalo umelipokea. Baba, tunakushukuru. Hatutabaki vile tulivyo tena. Kila mmoja sasa hivi anaelewa, akisikia kufunga anaelewa kufunga ni nini, na kuna hiyo neema ya kufunga nimeshaiachilia. Neema ya kufunga na kuomba imeshaiachilia kwa watu wako. Hakuna yule atangangana. Kama kuna yule alikuwa anangangana, anaogopa kufunga, anaogopa kuhisi njaa, sasa hiyo imeondoka. Anapokea neema kwa ufahamu mpya wa kumtafuta Mungu katika mapenzi yako. Baba, tunasema ni asante. Pokea sifa zote na pokea utukufu. Tunasema ni asante, uhimidiwe, upewe sifa. Nataka nikuambia, kama uko na hitaji especially unataka maombi, inua tu mkono wako juu. Kama ni ugonjwa, kama ni nini, chochote unachokihitaji, Mfalme, naombea ukatetea hawa watu wako. Wamekuja kwenye nyumba yako na kuna mahitaji hiyo, wanakulilia. Anasema nisaidie kwa hili, nisaidie kwa hili, na kulilia kwa hili. Baba, sikia hiyo maombi. Ona hiyo desire, ona hiyo desire Mfalme. Kamtetee, kamfungulie milango Mfalme. Kamtengenezee njia, maana umesema tukikuita unasikia. Na kutoka madhabahu haya Mfalme, tunaomba mlango huo ufunguke. Tunaomba njia hiyo ifunguke. Tunaomba pingamizi hiyo ikaondoke. Tunaomba hiyo vita ikaondoke. Tunaomba hitaji hilo Mfalme ukakutana nalo. Tunakuabudu Mfalme, tunakushukuru. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Unaweza ukamshangilia Yesu. Amen. Amen.